this is going to be a totally different examination environment as we move forward. Shule ya kibinafsi ya msingi ya Royal Topmark Academy iko umbali wa kilomita 15 kutoka mji wa Bomet. Eneo kamili likiwa katika wadi ya Chesoen, county ya Bomet. Royal Topmark Academy ilianzishwa mwaka wa 2003 na kufikia sasa ina wanafunzi 500. Semeni baba.